Nienoguo wendi wakwa. Githagathago kiria kigumiire mugunda uyu kiambiriirie mwaka muhituku riria mwonjoria mugunda-ini wa mwena erambiriirie guthamia Mathikuota aya aria marutaga wira mugunda-ini wa ndaramia na mubango wa gwaka kiganda mugunda-ini ucio. Mathikuota aya mena kieha kinene kuona matiri itari-ini ria andu aria maraheo taito ona thengia ya gukorwo maikarite mugunda-ini ucio gwa kahinda ka makiria ma miaka 30. Ndio wameingishwa hapa ndani, ndio wanafanya mkutano wa mzungu. Kwa hivyo unaonekana hata mzungu mwenyewe ako ndani ya hiyo corruption. Mathikuota aya nimerega gutafania mururungano thutha wao kugirio kuingira mucemanio-ini uria waharirio mugunda-ini uyu. Kwanzia 1963 ndio aliajiriwa hapa. Na dakika hii ukiangalia hii payslip hata alikuwa anapewa ni ya shilingi 30. Hangeweza kununulia watoto yake shamba. Na dakika huyu bibi yake ameanga hana shamba. Eh? Watoto yake hawana shamba. Sasa hii Mathikuota amepe na vile Kimani hajampe, watoto yake hakuna mtoto amepatia ni kiboro Kimani. Boro Kimani ndiye atasimamia watoto kuu. Kulingana na Phyllis Jerry, uria ni umwe wa atongoria a Mathikuota aya, mena kimako kinene kuona ni mahetwo notithi ya guthama. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wangui wa Ndirangu.